Naam, hapa ni waziri wa masuala ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov pamoja na waziri wa masuala ya kigeni au masuala ya nje wa Kenya Musalia Mudavadi, ambapo wamekutana na katika kuongea katika kile ambacho Musalia Mudavadi aliongea kuwa anaenda Urusi ili kuonana na Urusi kuwarudisha Wakenya walioenda vitani. Anasema walipelekwa vitani, sasa wanaomba kurudi nyumbani kwa sababu vita kama unavyojua tena namna mambo yalivyo. Lakini serikali ya Urusi imekataa kupitia Sergei Lavrov. Sergei Lavrov ni mwanasiasa mkongwe na ni mwanadiplomasia wa hali ya juu sana, mwenye akili za juu sana, na huyu mzee anafanya kazi kubwa sana. Ndio maana unaona lazima mambo yakae sawa kokote anakoenda. Lakini sasa Musalia Mudavadi ambaye yeye ni waziri anashughulikia masuala ya kigeni katika taifa la Kenya, Afrika bana, mambo mengi yako very fun. Waziri wa masuala ya kigeni, kama unajiuliza waziri wa mambo ya nje anafanya kazi gani? Okay, tuachane na hayo. Sasa katika hili, kwa sababu kama tunavyokumbuka kuwa kumekuwa na watu wengi wa Kenya wakiwa wanaongea kuwa walienda Urusi, waliahidiwa kutafutiwa kazi, mfano wanaume kutafutiwa kazi za ulinzi, lakini matokeo yake wakajikuta wako kwenye mstari wa vita kule mbele. Kwa tunamsikia bwana mmoja alikuwa anaeleza kuwa yeye aliamua kuzuga kama ni kichaa na akaanza kufanya vitu vya ajabu, ndio matokeo yake akarudishwa huku Kenya, na akawa anasimulia, na hayo basi ndio yakaibua, na wengine walionekana wamefia kule nchini Urusi. Sasa kwenye vita vinavyopiganwa kati ya Urusi na Ukraine, kuwa wanakuwa hired na Urusi. Kwa hiyo haya ndio yaliyompelekea sasa huyu waziri Musalia Mudavadi kuwa nitaenda kuongea na waziri mwenzake yule wa Urusi Sergei Lavrov kuhusiana na kuwarudisha Wakenya nyumbani. Kwa hiyo wameenda pale, lakini serikali ya Urusi imekataa kwa sababu Sergei Lavrov walichomwambia, amesema serikali ya Urusi haijahusika kuwaleta hawa watu huku, na wala serikali ya Kenya haikuwaleta hawa watu huku. Kwa hii ni makampuni binafsi ndio yamehusika hilo. Sasa sisi tutawarudishaje? Kwa sababu alichokuwa anakitaka huyu waziri ni kuwa warudishwe, wapewe ndege warudi nyumbani, na wote walioko kwenye uwanja wa vita warudishwe warudi nyumbani. Sasa sisi tutahusikaje? Kwa sababu sisi hatuhusiki na hiyo. Kikubwa nyinyi angalieni utaratibu namna ya kufanya na mzuie watu sasa wasije huko. Lakini sasa swali linakuja, swali ni moja, kwa sababu unajua kuna hawa mawakala hawa ambao ndio huwa wanawapeleka watu nje, na unaona hizi nchi za mashariki, hii Afrika Mashariki, sasa ukiangalia Uganda, Kenya na Tanzania, ingawa Tanzania sio sana, lakini Kenya, Uganda, kuna watu wengi sana ambapo kuna mawakala wanaoshughulika kupeleka watu katika mataifa mengine kwenda kufanya kazi. Mfano, unaona hata ukienda kwenye nchi za Kiarabu hizi, hasa Umoja wa Falme za Kiarabu na hizi nchi zilizoko kwenye ile Ghuba ya Uajemi kama Saudi Arabia, kama Qatar, na hizi nchi za huku Umoja wa Falme za Kiarabu, Abu Dhabi, kuna mataifa kama Dubai, kuna mataifa kama Fujairah huko. Ukienda kwenye hayo mataifa unaona utakuta dada zetu wengi kutokea kwenye haya mataifa ya Afrika Mashariki wanafanya kazi kule. Wameendaje kule? Ni kwa sababu kuna mawakala ambao mawakala hawa wamesajiliwa kabisa na serikali na wanajulikana kabisa na serikali na watambua na wanalipa kodi kwa serikali. Sasa hawa wanaochukuliwa kupelekwa Urusi hawaendi wenyewe, ni wanapelekwa na hawa mawakala, na kwanza kabla hajaenda lazima wapitie training
na training hiyo ambayo serikali ya Kenya imesema kuwa yenyewe haiko aware na hilo swala kuwa wanafanyiwa training. Lakini swali linakuja tunalojiuliza ni moja, huyu wakala hawezi kuoperate bila kibali cha serikali, na lazima alipe pesa nyingi serikalini na serikali ijue anachokifanya ni kitu gani. How comes leo waseme kuwa hawajui chochote? Yani kuwa serikali haiko aware. Okay, inawezekana labda basi kuna watu wachache wanaonufaika na hilo swala au wanaonufaika na hilo jambo, lakini kama tunavyojua kuwa sasa serikali ya Urusi yenyewe imesema haina msaada wowote namna ya kufanya, na wale hawatarudishwa kwa sababu kama waliingia kwenye mikataba, manake wana mikataba na makampuni yaliyowapokea, wana mikataba na hao waliowapokea, kwa sababu mwisho wa siku, ndugu zanguni, tunajua kabisa Urusi kule kuna vita, alafu wewe unatrainiwa, unaambiwa utaenda kuwa mlinzi kule Urusi. Si obviously unajua tu kuwa huko nikienda lazima kuna possibility ya kupelekwa kwenye uwanja wa vita. Sasa inakuwaje tena? Nafikiri unaelewa nikisema hivyo. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyotokea, na Wakenya wengi wakawa wanashuhudia watoto wao, wengine wanashuhudia waume zao miili inarudishwa kuwa walikuwa kwenye uwanja wa vita huko, vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Sasa wamepata shida huko, kwa hiyo wengine wanaona tu picha na hivyo na hivyo, lakini upande wa pili wasema walienda kwenye kazi ambazo ni kazi za ulinzi. Okay, tunajua haya yote yanayotokea, alafu niongee hapo mbele. Haya yote tunajua yanayotokea mpaka kunakuwa na juhudi za waziri kutoka kwenye serikali ya Kenya aende Urusi. Hapana, hiki hatukitaki, sijui nini na nini, lakini yote kwa yote tunajua Kenya yenyewe iko upande wa Marekani. Kenya iko upande wa Ukraine. Nafikiri mnakumbuka kuna kipindi ambacho rais wa Kenya aliwahi kwenda Ukraine, na alipofika Ukraine akaongea na Zelensky kwenda kuangalia matokeo ya vita, na baadaye Kenya wakasema sisi tuko pamoja na wewe. Na nikukumbushe pia, usisahau kuwa Kenya ni mshirika wa NATO, sio mwanachama, ila ni mshirika wa mbali wa NATO, na ndio maana Kenya hii ikabidi iende wapeleke askari upande wa Haiti. Nadhani mnakumbuka. Nakumbuka bwana mmoja alikuwa ni mercenary, yeye alikuwa anatokea kisiwa gani kile, akaiomba sana serikali ya Kenya, akasema tafadhali msipeleke hao askari kule, wataenda kufa, kwa sababu wale wanaoenda kupigana nao ni watu wenye uzoefu wa kukaa, ni magenge yale ya kihalifu yale, ambayo yani wana snipers, hawaogopi. Kwa hiyo naweza mkawapeleka hao innocent polisi kwenda kule wakaishia tu kuuawa. Kwa ndivyo hivyo. Lakini sasa tunajua, kwa nafikiri unaweza kaunganisha doti, kama Kenya ni mshirika mzuri wa NATO, swali linakuwa, je, leo NATO wakiamua au wakiomba serikali ya Kenya ipeleke askari kapambane upande wa Ukraine, je, unadhani Kenya itakataa isipeleke kule askari? Kumbuka huyu ni mshirika wa NATO, sio mwanachama, ni mshirika wa NATO. Na Kenya pia ikataka isaidie pia misheni za kupambana na Wahuthi kule Yemen. Anataka haya yote uweze kuconnect hizi dot. Lakini juzi kati hapa tunakumbuka Marekani na Kenya wameingia kwenye mikataba, hasa mikataba inayohusiana na masuala ya kiafya. Nafikiri unaelewa, sintaongelea sana hilo, tusije tukaleteana shida kwenye swala la kiafya, kuwa basi majaribio mengi ya dawa nyingi za Marekani yatakuwa yanafanyikia nchini Kenya. Okay, yote haya wewe connect dot hizi zote, alafu baadaye ukiona sasa waziri anatoka kwenye serikali ya Kenya kwenda Urusi kwenda kumwambia Putin kuwa hawa watu wataka uwarudishe nyumbani na hivi na hivi, na serikali ya Urusi na yeye imemkatalia, ikasema sisi hatuhusiki, sio serikali ya Urusi imewaleta hapa, ni makampuni binafsi ndio yamewaleta hao watu, wana mikataba yao, na wakuta mikataba, ukisaini mkataba wa miaka miwili basi itabidi upigane hiyo miaka miwili, yani hamna kuvunja mkataba. Ndio maana kuna yule bwana mmoja yeye anasema yeye alijidai kichaa kwa alichokuwa anakiona kule kwenye uwanja wa vita. Kwa hiyo matokeo yake ndio haya. Lakini haya yote yanakuja ni kwa sababu sidhani kama ingekuwa ni swala la busara
mimi kwa maoni yangu, kama ingekuwa ni swala la busara kwa serikali ya Kenya kwenda kwanza kuongea na serikali ya Urusi kuwa tunaomba watu wetu muwarudishe. Hii ni kwa sababu gani? Hatujatengeneza mazingira ya vijana wetu kupata ajira huku Afrika, ili waache kwenda huko na kwenda kupata hizi shida wanazozipata. Ni nani wa kulaumiwa? Ni sera mbovu zilizoko kwenye mataifa ya Afrika. Hapa sio naiongelea Kenya, tunaongelea Afrika yote, yani kwa ujumla yote. Na ndio maana tunawapongeza wale miamba pale kwenye ukanda wa Sahel, Burkina Faso, Mali na Niger pale, kwa sababu kila siku wanatengeneza fursa mpya kwa ajili ya vijana ili watu wapate ajira. Mtu amepata ajira, anasafiri kwenda nje, aende akafanye nini nje? Umeona? Lakini jaribu kuangalia mfano, nikupe mfano mdogo. Kwa Kenya, madaktari waliandamana wakidai waongezewe mshahara. Serikali ikawaambia hapana, hatuwezi kuongeza mshahara. Kama hamtaki kazi, tutawafuta kazi wote. Sasa utakula wapi? Ikabidi madaktari warudi kazini. Lakini angalia mfanyakazi wa ndani aliyetoka Kenya kwenda kufanya kazi kwenye nchi za Kiarabu, whether iwe ni Saudi Arabia, iwe ni Oman, ingawa kuna mateso, lakini tuachane na mateso, iwe ni Dubai, iwe ni Abu Dhabi, haya mataifa ya Kiarabu, yule mfanyakazi ambaye amepelekwa kule aende akafanye kazi kwenye hizi nchi za Kiarabu analipwa mshahara mkubwa kuliko daktari ambaye yuko pale Kenya. Ni kwa sababu gani? Mazingira, ndugu zangu, ni mazingira tu. Ndio maana vijana wetu sasa wanajiingiza kwenye hatari kama hizo, kwa sababu ya hatujawatengenezea mazingira mazuri ya ajira. Tumeshindwa kujenga viwanda, tumeshindwa kutengeneza fursa. Wanasiasa wako bize wao kujiangalia wao na matumbo yao. Niliwahi kuona mwanasiasa mmoja wapo Kenya anajisifia amenunua saa ambayo inagharimu nafikiri kama K shillings, kama zaidi ya milioni 100, saa ya kuvaa mkononi, K shillings, sio Tanzania shillings, K shillings, yani milioni 100, zaidi ya milioni 100. Hiyo K shillings milioni 100, tungejenga viwanda vingapi ambavyo vingetoa fursa kwa vijana hawa ambao wanaondoka kwenda kuuawa huko Urusi? Ni wangapi ambao tungetoa fursa kwao? Umewahi kuona mataifa haya ambayo yameendelea wanasikia vijana wao wameenda huko kupigana? No, ni kwa sababu wamewatengenezea fursa, na fursa hizi ndio hawawezi hasa kudili. Kwa hiyo badala hasa ya kwanza kulaumu na kuchukua hatua, tuende tukaongee na Urusi, rudisheni watu wetu, sijui nini na nini. Mimi nadhani tungedili zaidi na sera za ni namna gani tunaboresha sera zetu ili vijana wetu tuwapatie ajira, ili vijana wetu wawe na kazi za kufanya. Kama mtu hana kazi ya kufanya, ataenda kokote. Mtu anasema bora nife nikitafuta kuliko nikae, kifo kinikute nikiwa nimekaa. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo habari, ndugu zangu, ndiyo hiyo nilitaka niwape kidogo na ukuu wa Mwafrika na IBM Channel. Asanteni sana.